tukiwa na mwelekezi wangu na habari wetu wako tayari kutupasha, ikizingatiwa kwamba leo ni siku ya nne au mashindano hayo mbio za magari ya WRC Safari imeingia siku ya nne hii leo, miondoke kishuhudiwa eneo la Elementaita, vile vile eneo linafahamika kama Sleeping Warrior, na arifiwa mwanahabari wetu Karanja David yuko standby kutufahamisha. Karanja David, usukani ni wako. Shukran sana, ulivyosema ni kwamba ni kweli kabisa, tuko katika maeneo ya Vasha mkipenda Naivasha, ikiwa ni siku ya nne ya mbio za WRC Safari, mashindano ambayo yanatoka kwa moja kutoka mji Naivasha, siku ene ambayo tumeshuhudia bingwa wa dunia Kale Lovampera akiongoza kwa siku ya pili mfululizo, mwenzake Katsuta Takamoto yuko katika nafasi ya pili, huko Andre Fomo akiwa katika nafasi ya tatu, ikiwa ni siku ya nne. Na kwa haraka haraka bila kupoteza muda, najumuika na mwenzangu Daniel Wahome. Daniel Wahome, ni siku ya nne ya mashindano ya dunia WRC Safari anaandaliwa humu nchini Kenya. Msimamo wa madereva umekuwa kufuatilia kwa makini, msimamo wa dereva katika vitengo vyote ukoje kufikia sasa? Tukiangalia ni kwamba katika kitengo kile kikuu ni kwamba Kalero Vanpera kwa wakati huu kulingana na mfumo mpya wa kutuza hawa madereva alama, ako na alama 18 akiingia Jumapili. Alafu wa pili ni Takamoto Tuta ako na alama 15, Adrian Fomo ako na alama 13 akiwa katika nafasi ya tatu, Elvin Evans ako na alama 10 akiwa katika nafasi ya nne. Kwa hivyo ni alama ambazo unatuzwa nazo siku ya Jumamosi, lakini si ati hizo alama ni zako, lazima siku ya Jumapili ufike mwisho wa mashindano. Na Jumapili inajulikana kama Super Sunday. Super Sunday. Pale Hell's Gate, eh? Pale Hell's Gate. Wanasema Wolf Power Stage. Ukimaliza wa kwanza siku ya Jumapili unapata alama 7. Wa pili 6, wa tatu 5, wa nne 4, wa tatu ukimaliza wa 5 alama 3, kwa hivyo wanaenda wakipunguza. Kwa hivyo inakuwa tu ni alama hizo. Alafu Wolf Power Stage kuna alama 5 ukiwa mshindi. Ukiwa na mwendo wa kasi kabisa pale Hell's Gate ya pili ambayo itakuwa mbashara runinga ya KBC Channel 1 kuanzia saa 8, unapata alama 5, 4, 3, 2, 1. Na wanaita Super Sunday kwa sababu kuna alama 12 ambazo mshindi anaweza toa. Home tumezungumzia mabingwa wa dunia, tunazungumzia Kale Vampera, tunazungumzia Andre Fomo, tunazungumzia Katsuta Takamoto. Je, wa Kenya wako wapi kwa Home? Tukiangalia wa Kenya, aliorodheshwa vyema ni Carl Tundo katika nafasi ya 15. Alafu tuko kunaye Karan Patel ako nafasi ya 19, lakini gari lake lilikuwa na matatizo, atarudi kwa njia ya Super Rally. Pia kunaye Akif Virani alipata ajali na sasa atarudi pia kwa Super Rally. Meneshra Thod na Hamza Anwar wote watarudi kwa Super Rally. Alafu kuna kile kitengo cha kitaifa na hao bado hawajarudi. Wahome ni majira ya saa moja na dakika 30. Takriban saa mbili na dakika 30. Kuna watu bado wako Sleeping Warrior. Walianza saa 10. Kwa hivyo Pauline Shegu, Ishmael Azali ndio tunamtarajia wa kwanza. Kwa hivyo jue hao, tutawapatia mambo yalivyoenda siku ya leo. Shukran sana Wahome. Mtazamaji, mambo ni kama hayo. Kesho ni kilele cha mbio za WRC Safari, ukumbi ukiwa ni eneo la Hell's Gate. Nakumbuka runinga KBC Channel 1 itakuwa kuletea matangazo hayo moja kwa moja kutoka mjini Naivasha. Kwa niaba mwenzangu Daniel Wahome, kama kawaida wengi wanaita Karanja David, mkipenda KD.